ngatiba kuwata simu. Katina wole baba kuwa kuya masimu. Kumbe ya uda chikangana. Uruga nyuma ni wani watu kuna wanga ama chuse moto ka. Kwenye kuhulisa chivili. Watu se chivili. Kwa hemi ndi uka tono. Tosi wao na alinye moroka. Kwa wanga ama kutimoroka paka na tete. Tujia wane na tete. Nasi na kupaki inga wakusaidi wale. Ngomba emo kajingi za munda. Kwa hengi za munda, nangadi na kapaki inga. Watrafi tunajia. Natani kujikevela. Watrafi kwa msanzo wa? Na msanzo wa station. Natani kujikevela mipira vichinamu za insurance. Kwa ya decide ya ya driver, munga mbe decide ya. Kwa mazu kiwe anangamba kwa sa. Kinga uji wa. Kwa mwofisi. Kwa mwofisi natani kwa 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 nansaba pamiti amaze na namba ndio weerawo ne banange bina bade nawo ndio batije batuza olvani baba kae bakufunana chi kati mukoja ko statement ya mbuzi zamu obade na bantu bamekasa nimugamba bantu bina bade nawo agamba ye chakola chi kabwa wandi Uganda nti yuko kuma bantu na byabwe obo kukuma baba tunenya bali mu nsi ebi bibya Kenneth I mean Ed.
no, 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 thank you.